Sasa watu wa kusini na watu wa Lindi mnielewe vizuri. Nini umuhimu wa kiwanda kujengwa huku kusini au Lindi? Maana yake fedha inaletwa hapa, mzunguko wa fedha unaletwa hapa. Kiwanda kikijengwa hapa, iwe cha simenti, iwe cha mbolea, iwe cha nini, iwe cha kitu chochote, iwe cha kuchakata gesi, kiwandani peke yake, mama yangu, ndio anaajiriwa mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Kiwandani ataajiriwa injinia, mtaalamu wa mitambo. Kiwandani ataajiriwa afisa uajiri. Kiwandani anaajiriwa mtu anayekuwa trained, anayefundishwa tu, anaitwa technician. Kiwandani anaajiriwa dereva. Kiwandani ataajiriwa mbeba mizigo. Ukiwa unabeba simenti pale kwa Dangote kupandisha kwenye lori, unahitaji elimu? Kiwandani atakuwepo mama ntilie anayewauzia wale wafanyakazi wa kiwanda, naye atapata ajira pale. Kwa kukijengwa kiwanda hapa, pasi ikitoka Dar es Salaam ikija Lindi, itaingia kwa injinia. Injinia atapanga kwako nyumba. Wewe ukipata fedha utanunua dagaa kwa yule mama. Yule mama atamwagiza yule kijana amletee bodaboda amletee dagaa wengine. Yule atamlipa yule anaenda baharini. Yule anaenda baharini atanunua kitanda kwa fundi seremala huyu. Huyu atamwajiri fundi ujenzi yule. Pesa inazunguka miongoni mwenu. Si kama mnanielewa? Hivi wangapi mnaelewa ninachokizungumza hapa? Nyosha mkono tuone. Kwa kiwanda kikijengwa hapa, maana yake kinaleta mzunguko wa pesa huku kusini. Ndio maana walisema hii kusini itakuwa kama Dubai. Sasa baada ya hapo, kiwanda cha Dangote kilijengwa kwa dola milioni 500. Mpaka leo hakuna kiwanda hata cha pipi kimejengwa hapa kusini. Na leo gesi inatoka hapa inakwenda kujenga viwanda wapi? Chalinze, ambavyo vilipaswa kupewa hapa gesi. Hapo Mtwara kuna kiwanda kinaitwa Helm, kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa kusini 2000. Hao ni direct employment. Nikisema direct employment ni wale wa ajira za moja kwa moja 2000. Hatujazungumzia mama ntilie, hatujazungumzia mbeba mizigo, hatujazungumzia yeyote. 2000 kilikuwa kinaenda kujengwa hapo. Wamesaini kitu kinaitwa mkataba wa makubaliano ya kuuziwa gesi. Gesi iko kusini. Wanaenda kuwekeza dola za Kimarekani milioni 650, ambao ni zaidi ya trilioni 1.2. Wamenyimwa gesi. Hiyo ni hujuma kwa watu wa kusini, sio hujuma kwa watu wa kusini? Mimi nataka tu, kama hamtaki niseme mseme. Mimi nataka twende pamoja. Hiyo hujuma kwenu au sio hujuma? Kwa sababu gesi iko huku tangu 2013. Mmeambiwa gesi itakayotoka hapa ni ya umeme tu, lakini viwanda vyote vitajengwa hapa. Kiwanda kiko pale, wamekubaliana, wamepewa eneo, wamelipa fidia, eneo zaidi ya eka 1150. Wamesaini mikataba. Sasa tuwekeeni gesi tuendelee. Hakuna gesi. Hii kusini ni 2.5 kwa mwaka. Mkoa wa Lindi peke yake. Na mkoa wa Lindi unatoa ufuta bora duniani, unaitwa White Simsim. Mkoa wa Lindi tani 90,000. Kwenye kila kilo moja ya ufuta mnayozalisha, kila kilo moja ya ufuta, serikali ina... Hebu naomba simu yangu. Mambo kwa evidence. Nimempa nani simu yangu? Nani nimempa simu yangu? Wewe unakaaje huko mbali na simu yangu? Kwenye kila kilo moja ya mkulima, wewe umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe, mbegu mwenyewe, kuvuna mwenyewe, na kazi ya ufuta ngumu. Uongo kweli? Wangapi mnalima ufuta hapa kwanza tu? Maana nisije nikazungumza hapa kumbe hamlimi ufuta. Kwenye kila kilo moja ya ufuta, kwenye kila kilo moja ya ufuta, serikali inachukua kodi 11. Kodi tozo hizo 11. Hiyo ni mbali na kitu kinaitwa SES. Yaani serikali imeanzisha kopra
Kopra ni shirika la serikali lenyewe ndio linafanya kazi hiyo, lakini nyie kodi zenu ndio zinawalipa wafanyakazi wa kopra tu nini, alafu wao wanachukua tena pesa kwenu. Sesi 3%. Kwa hiyo kwenye kila kilo moja ukichukua zile tozo 11 ukachukua na sesi 3%, kwenye kila kilo moja serikali inachukua karibia shilingi 540 na kitu ya ufuta kutoka kwako, mtu maskini kama huyu. Wewe umelima ufuta, mwaka jana ufuta ulikuwa shilingi 3600. Uongo kweli? Ulifika 3000 ngapi? Haukufika 3000. 2600. Na sasa hivi umepungua kidogo mpaka 2100, si ndio? Sasa kwenye kila kilo moja wao wanachukua shilingi 540. Walikusaidia kupalilia wao? Walikusaidia kuandaa shamba? Kukatia? Nini? Kung'olea walikusaidia? Wao wamekaa, wewe na kila kitu kwako. Manyoka, leo nimeenda sehemu pale nimekutana na nyoka hapa pale nilipolala pale. Kila kitu mwenyewe. Ukivuna tu hawa hapa wanataka tozo shilingi 540. Sasa hebu fikiria, ukivuna kilo moja 540, kilo 10 1400, kilo 100 1054, kilo 1000 shilingi 540. Pesa ya mtu maskini. Na hiyo pesa wanachukua kwa sababu gani? Ili zikuletee maji, zikuletee umeme, zikuletee barabara, zikuletee kila kitu ambacho serikali lengo kuu kwake ni ustawi wako. Sasa nyie mna maji hapa? Maji yale pale watakwambieni maji hayo na kweli ya chumvi. Sasa mimi niwaulizeni, si mnaijua Saudi Arabia? Saudi Arabia kuna mto, kuna ziwa kule jangwani kilichopo bahari kama ya kwenu hiyo, sio? Dubai kuna mti hata kama huu, jangwa, mchanga kama hapa. Miti yote wanapanda mbolea, wananunua udongo kutoka Zimbabwe, wanapeleka kule kwa ndege, wanapanda, kila kitu wanafanya. Lakini jangwa, maji ya chumvi kama haya. Oman, Qatar, everywhere maji ya chumvi. Lakini hayo maji yanachukuliwa, yanawekwa kwenye mtambo unaitwa desalination, yanaondolewa chumvi, watu wote wanapata maji. Nyie maji hayo hapo Kilwa hakuna maji. Uongo kweli? Alafu tuache hata hayo maji ya bahari. Tanzania kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyoijalia, nchi namba 1 Afrika kwa kuwa na maji mengi baridi duniani, Afrika nzima hii. Ziwa lenye kina kipana kuliko, lenye upana kuliko yote Afrika nzima linaitwa Ziwa Victoria. Liko wapi? Liko wapi? Ndio ziwa pana kuliko yote Afrika na pili duniani. Ziwa lenye kina kirefu kuliko yote dunia nzima hii, la pili duniani, Tanganyika. Liko wapi? Liko wapi? Ukienda Kimbiji na Mpera hapo, maji ya chini ya chini ya ardhi, wamesema wakiyatoboa Dar es Salaam nzima ili tazama. Ndio sehemu yenye maji mengi ya chini ya ardhi kuliko sehemu zote duniani. Miaka 65 baada ya uhuru tunazungumza kuhusu maji. Nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Haya. Jambo la tatu kwenu watu wa kusini. Nyezi mnalima korosho, si ndio? Mwaka 70 watu wa Vietnam, nchi ya Vietnam, walikuja kujifunza hapa kilimo cha korosho huku kwenu kusini hapa. Miaka ya 70. Leo ndugu zangu, nchi hii inaongozwa na watu wajinga sana. Na ni bahati mbaya sana kwetu.
Yaani umaskini wetu ni wa makusudi wa kutengeneza. Ukisoma takwimu, mwaka jana watu wa kusini mmezalisha korosho tani 600,000. Tani 600,000. Korosho iliyobanguliwa na ikawekwa na mazao yake yote yakatumika, kati ya tani 600,000 ni 15% peke yake ya tani 600,000. Na hiyo korosho ambayo ni 15% imeuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 200, ambazo ni bilioni 500 na kitu, 500 kama na 40, 15%. Hiyo nyingine yote 85% imeuzwa ikiwa ghafi. Sasa korosho ikiuzwa ikiwa ghafi bila kuibangua, yote ile 85% imeuzwa kwa bilioni 500 dola za milioni 500 dola za Kimarekani, ambazo ni sawa na trilioni 1.4. Sasa kama 15% tu imeuzwa ikiwa imebanguliwa, imeuzwa karibia bilioni 500 za Kitanzania. Ile 85% imeuzwa ikiwa nyingine imeenda Vietnam, imeenda wapi, imeuzwa kwa trilioni 1.4, mbele kidogo ya nusu. Maana yake nini? Unapobangua hapa, viwanda vya kubangua vitakuwa hapa, vitakupeni ajira. Viwanda vile vya kutengeneza zile kernels kuzibadilisha kuwa mafuta zitakupeni ajira. Viwanda vile chini wanauza hivyo hivyo. Imekwenda Vietnam, wao wamebangua na kupaki na kufanya nini, tani 760,000 kwa trilioni 16. Tani 600,000 trilioni 1.4. Vietnam tani 700,000, yani mbele kidogo ya tani 600,000, trilioni 14. Sasa mimi nikizungumza trilioni 14, sio kama mnaelewa. Bajeti ya Tanzania yote tumekopa, sio tumelia huko, unaona wameenda Urusi huko, toa ndugu baba, tunaomba saidia maskini, wameenda Urusi huko. Tukiomba kila kitu, bajeti yetu trilioni 40. Korosho peke yake tungekuwa na watu wenye akili ingetupa trilioni 14. Hatujagusa gesi. Hii ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Mnaelewa hilo? Yanapatikana pale Mererani. Lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani inaitwa India. Yaani Tanzanite haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Lakini nchi inayouza kuliko zote inaitwa India. Hivi nyie mnanielewa vizuri? Yaani hii ni nchi ambayo hebu fikiria uongozi huu, kwamba mwaka jana kuna kitu kinaitwa carbon nini ile ya carbon credit. Yaani nchi hizi duniani kubwa hizi za viwanda zinazalisha hewa ya ukaa, viwanda vinazalisha moshi, vinachafua. Kwa hiyo dunia imeshatengeneza utaratibu, nchi zenye misitu mingi zinalipwa fedha kutokana na kuzalisha oksijeni kwa wingi. Na Tanzania sisi tuna mbuga ya Seru, tuna Serengeti, tumequalify, sisi tunalipwa hiyo, tunafaa kulipwa pesa kutoka nchi za viwanda kama Ujerumani, China, fedha ziingie kwenye mfuko wetu. Eti sisi ndio tunatakiwa kulipa, lakini sisi eti Tanzania tuko milioni 60, hatuwezi kukusanya hizo fedha. Tumeiteua serikali ya Omani ndio ikusanye kwa niaba yetu, alafu itugawie. Unajua mambo ya nchi hii, watu wa Kilwa, wakati mwingine bora usiyajue, kwa sababu ukijua unaweza kupata ugonjwa wa moyo, kwa sababu unajiuliza hawa ni wanyama au ni binadamu wanatuongoza? Kwamba nyie wote Kilwa, Lindi, wote Tanzania nzima, nyie wote mnazaa ndondocha. Hakuna mtu anayeweza kusimama pale akasema carbon credit yetu ni kiasi kadhaa, tulipe kwenye akaunti hii. Omani tukusanyieni. Hiyo ni serikali hiyo. Alafu wakija hapa wanakuambia CCM juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini huko? Hapa chini ndio kuna matatizo ya wananchi hapa. Huko juu anakaa Mungu, kwa uongo kweli?
Sasa unafuata nini? Uko hapa kuna shida ya maji hujui, hakuna barabara hujui, hakuna watu wakiwa wanaenda Dar es Salaam, anafika akiwa kwenye Maningi na mbavu zimeshavunjika kwa sababu ya mashimo ya barabara hii. Carbon credit hatuwezi kukusanya. Bahari yetu hii, tuna bandari ya Mtwara, tungekuwa na bandari kubwa Lindi, mizigo yote inayokwenda kusini na kutoka kusini, Marawi na nchi nyingine zinazopakana na sisi ingepita Lindi hapa, nyie mngekuwa matajiri. Tumechukua, tumemkabidhi Mwarabu wa Dubai. Tunapata uhuru mwaka 61, Dubai walikuwa watu 70,000. Nyie watu wa Kilwa, ili jimbo lina watu waliojiandikisha kupiga kura ni watu ngapi? Wewe diwani, watu 70,000. Yani wakati tunapata uhuru, ile Dubai ilikuwa na watu 70,000, sawa sawa na watu wa Lindi wote. Nchi maskini jangwani, watu wanatembea kwenye mchanga, wanaokota date. Date ni zile tende. Wako maskini mwaka 61. Leo Dubai wako 3,000,000. Nyie watu wa mkoa wa Lindi ni wengi kuliko Dubai. Eti sisi watu 65,000,000 hatuwezi kuendesha bandari, tunaendeshewa na watu 3,000,000. Si kama mnanielewa? Alafu bandari hiyo ndio mkiwa mnapitisha silaha zenu za siri zinapita pale. Mkiwa mmenunua kifaru inapita pale. Sasa nchi gani hiyo? Umekaribisha mtu mpaka chumbani, anaona leo Heche kanunua silaha hii, kesho kanunua upinde. Hivi mnaelewa uzito haya mambo? Nchi hii ina dhahabu, watu wake wanalala njaa miaka 65 baada ya uhuru. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono, na mambo ya kuunga Chadema mkono ni kwa maslahi ya nchi yetu. Ndio maana sisi tuko mbele, tunaomba mtuunge mkono. Watu wengine wote wameufiata kwa CCM, wameunga mkono CCM. Sisi tumesimama, Lissu yuko mbele, na mimi nawahakikishia kwa niaba yake na kwa niaba ya chama chetu, hakuna mtu tutampigia magoti, hakuna mtu tutamtetemekea mpaka tubadilishe nchi hii. Mtoto wako anastahili kulala sehemu nzuri kama mtoto wa Heche anapolala na mtoto wa Samia. Hakuna mtu amezaliwa tofauti. Mimi zamani kabla sijaenda bungeni nilikuwa nafikiri watu wanaoenda bungeni ni watu speciali Mungu amewaumba. Lakini mimi nimetoka maskini kama nyie tu. Leo niko hapa na wahutubieni. Kwa hiyo mimi ni ushuhuda kwa mtoto wenu kwamba kuna mtoto anaweza akatoka Lindi akipata elimu sawa sawa akawa rais wa nchi hii. Mimi ni ushuhuda na wengine wote kwamba wewe mama ukizaa mtoto akapata elimu sawa sawa, inawezekana ndio akaenda kuvumbua dawa ya ukimwi na akaokoa dunia. Tunachohitaji ni miundombinu iwekwe vizuri, mtoto wako awe na uwezo wa kushindana na mtoto wa Samia kwa content ya brain, na mwenye akili kubwa ndio apate kazi, yule asiyekuwa na akili apige makofi huko mtaani. Lakini haiwezekani mtoto wako anasoma kwenye shule ya Kidumu na Mfagio, alafu wa kwangu anasoma shule ya International wakashindana. Haiwezekani. Hizi shule zenu mnapeleka watoto, mama yake Juma anapika wali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda shambani. Maswali, mama yake Juma alikuwa anafanya nini? A, anapika dagaa. B, anapika ulezi. C, wali. Akiweka C tiki. Juma alikuwa anafanya. Hiyo ni elimu gani? Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuja kuchimba gesi. Watoto wenu wanafundishwa panzi ana miguu mingapi. Wanafanywa maskini kwa makusudi. Tupeni nchi, tubadilishe elimu, na nyie mnufaike na keki ya nchi. Inawezekana. Inawezekana. Tatizo la nchi yetu ni uongozi. Ndugu zangu, tuna ardhi kilomita za mraba 940. Tatizo tulilokuwa nalo, tunaongozwa na watu wasiokuwa wenye uwezo. Miaka 65 inatosha.